Kimsingi ni kwamba utalii wa hifadhi ya taifa ya Ruaha umekuwa ukifanyika, lakini zaidi kwenye maeneo ya mashariki na kaskazini. Kwa hivyo ni juhudi za hifadhi na shirika kwa ujumla kuhakikisha kwamba inakuza utalii katika eneo la kusini mwa hifadhi. Kwa hivyo kama unavyoona nyuma yangu ni jengo la uwanja wa ndege la Ukwaheri ambalo limejengwa kwa ajili ya kupokelea wageni, lakini ndani yake pia kuna ofisi na sehemu mbalimbali za huduma kwa ajili ya kuhudumia wageni. Eneo ni Ukwaheri, kusini mwa hifadhi ya taifa Ruaha, na huu ni ujenzi wa kiwanja cha ndege ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha. Pengine lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kufikisha watalii milioni 5 na mapato yatokanayo na sekta ya utalii dola bilioni 6 za Kimarekani yanaweza yakafikiwa kwa haraka kutokana na uharaka na umahususi wa ujenzi wa miundombinu ya kiutalii kama hii. Hiki ni kiwanja cha ndege ambacho kinaendelea kujengwa kwa viwango vya kitaifa na kimataifa. Catherine Mbena ndiye msemaji mkuu wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA. Serikali imeendelea kufanya juhudi kubwa sana ya kutangaza utalii wa Tanzania, na katika kutangaza utalii wageni wameendelea kuongezeka kwa maana ya watalii. Kwa hiyo idadi kubwa ya wageni imeendelea kuongezeka, lakini sisi on the ground tumeendelea kuimarisha miundombinu ya barabara, miundombinu ya viwanja, kwa ujumla miundombinu ya usafirishaji, lakini na miundombinu ya malazi. Sasa hichi tunachokiona hapa ni moja ya juhudi za kupanua miundombinu ya usafirishaji, na lengo likiwa hifadhi ya Ruaha ni kubwa sana, imetawanyika. Kwa hiyo lengo likiwa ni accessibility ya watalii katika maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo watu wanakwenda Msembe, kuna viwanja vya ndege lakini barabara iko vizuri, lakini watu wanaotaka kuja huku wanakujaje? Wale wanaotaka kuruka kwa urahisi, muda mfupi amefika hapa anaenda kutalii. Lakini ile heka ya barabarani, kuna wengine wazee, kuna wengine wagonjwa, lakini wanataka na wenyewe kuenjoy hizi maliasili na attractions tulizonazo. Lakini kuna maeneo makubwa sana ya uwekezaji kwenye eneo hili na wawekezaji wengi wamekuwa wakivutiwa, lakini imekuwa ikiwarudisha nyuma kutokana na kutokuwa na miundombinu kama hii. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana katika utalii wa Tanzania. Tunatambua kwamba lengo la nchi yetu ni kuhakikisha kwamba tunafikisha watalii wasiopungua milioni 5. Kwa hiyo hizi ni moja ya juhudi za kuhakikisha kwamba tunatimiza hizo lengo. Na ukipita huku juu utaona mandhari nzuri sana ambayo ipo kwenye eneo la kusini mwa Ruaha. Kwa hivyo kutengeneza miundombinu kama hii ni kwamba kuunga juhudi za rais katika kukuza utalii, lakini pia kuwawezesha wawekezaji ili kuweza kutumia vivutio vinavyopatikana katika eneo hili. Mimi mwenyewe naitwa Dr. Kadoshi, mwandishi wa habari hizo za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time.